Jikoni mwa Bi Amina la Barakwe, upishi waendelea. Anavyopika na jiko alitumialo vyaonekana kuwa vya kawaida, ila hapa mambo ni tofauti. Nyumbani kwa Bi Amina ni kijijini Kor, kaunti ya Marsabit. Wakazi wengi wa kaunti hii hujihusisha sana na ufugaji wa kuhamahama. Hali kama ya eneo hili imefanya kilimo kuwa nadra. Lakini Bi Amina ameamua kutumia ufugaji kama njia ya kujipa kawi ya upishi kutokana na samadi ya mifugo wake. Nje ya nyumba yake amewekeza katika mtambo wa kumeng'enyua samadi hiyo na kutoa gesi aitumiayo kwa upishi. Inanisaidia sana. Na ndio mimi naambianga wa mama wa Kor, hii ni kitu ya maana. Kitu itasaidia sisi. Shida ya kuni sasa imeenda mbali na mimi. Kwa mujibu wake, mradi huu umempa kawi ya kudumu pasi na kuharibu mazingira. Na zamani wakati hatujajua hii biogas, sijajua tunaenda kukata miti mpaka environment yetu imeharibika na tulikosa miti, lakini sasa hata tumeanza kuona miti imeanza kumea na ilikuwa msaada kubwa sana. Kwa vile wakazi wengi wa kaunti hii hutegemea kuni kwa kawi, hili husababisha uharibifu wa mazingira, ndiposa Amina anatumia mradi huu kuhamasisha kuhusu njia mbadala za kujipatia kawi pasi na kuharibu mazingira, haswa ukataji wa miti. Na ningependa wamama waone hii. Hata mpaka shule waliweka huko Kor Primary na mimi nimeenda nikasaidia. Hata hawa sasa wanapiga na biogas. Naambia wamama wengine wenzangu, tafadhalini wacheni tumununue biogas kwa sababu ni kitu ya maana. Kila kitu moto iko hapa tu kwetu nyumbani. Mali yetu inatoa kila kitu, inatoa kitu tunatumia na biogas na inatoka moto. Kawi ya asili kama hii maarufu kama biogas ni nafuu na haina madhara kwa afya ya binadamu. Alex Kiarie, QTV.